Watukufu Murlungao, Harwe Sauti ya Mighty Premieri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Salamu na urehema na zbaraka za mwezi mgu julanyu. Norde namna raona harwa madarasa maili ya vira kabla ya leo banu. Leo urbenze tena jerendese mbeli li darasa latu haujwe kaharwa mnofu. Tidwe tide harwe tsumu tubede harwa uslamu atu haujwe na hanizana mba. Wasi leo maislamu na sila harwa mwezi watumu basi ritoka na mnajeje harwa zi imbadeni insha Allahu harwa darasa latulini. Nam, nordi nam naratekileza kabla wakati mshashivan amba raharwa mwezi watumu revenze rji jena madarasa yanu. Na lidarasa la tulini rsulbinga de namne yotena ba de harwa lidarasa la mtumi sallallahu alaihi wasallam eloka mbawe arsomeza uslamu noi arambi amba uslamu upangi hana ngidzo tsano banda ramwamini banda babo ralimbaze iswala banda babo retoe zaka banda babo ringia rifungu itsumu tsena banda babo jartekeleza iheja zimbadazini zo ne bandara tuwa uamini mwezi mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam zimbadazini zone azo sujanazo hauka amba mwezi mungu wayo zikubali wakati tini mtu na tongo tini teke amba zimbadazini mwezi mungu azikubali basi zindi zone ho haibolo kamba mwanadamu elokamba tekeleza zimbadazini wayo kana mnajeshi ibo namnehe akau wayo fanya jeje teke mba ake namneli. Mwanadamu iloka mba wae astekeleza ziswala. Mwanadamu iloka mba wae asu tekeleza waja izaka. Kafadhalika astekeleza itum. Kafadhalika tekeleza tena iheja. Basi trongo iloka mba wae yababu ingulizao pia zimbadazini iloka mba wae mwanadamu wei kafanya tabia mbovu. Wei tabia mbovu kamba wabu abauhanana wiyo. Ukahe amba abauhanana tabia mbovu, basi alama bole tu amba imbadaza hezini mwezi mgu azukubali. Na wasirdio harbo mwezi watumu, loka amba rilishi zahulazatu, rilishi matamaniatu, ehe wasirto jwa jeje, amba ban leo mwezi mungu arukubali ya itumu ya tu. Trongo yo tena tushindari diri ki hauka amba halu hurlishi itumu, hurlishi matamania tu. Aurlishi matamania tu ya mola wabo rija tena na tabia mbovu zangi ni iluka amba zizo risuzifanya. Tabia mbovu zo katha. Iluka amba wizo zababu. Rongo amba uhiba, uraba, uzinzi na katha iluka amba wizo zababu. Zizo katilo kamba mwanadamu azilishi basi imbadahe babo bahatibu uli seisa amba mwezi mgu ayikubali. Na wasi babu karusumi ya trongo wengine ni kasi do kamba mwezi mgu arukubali zitenwa zatu ilo kamba za khairi zinjema ilo kamba zizo rusufanya aharu wa mwezi watu mwanubanu. Be mnahani zotu mboli babu pia wa usuja amba rike haufanya ibada nyingi, haufanya zitendwa njema nyingi, be haulisha tena au naulisha tena zitendwa mbovu. Na kwa kila zitendwa mbovu mwanadamu ailishe, parike amba ibada ile au zitendwa njema ile iloka amba waye aifanya mwezi mungu ikubali. Ramoro nguwa mfano mtu iloka amba wanleo tofuwe hea malavuni, amenda siku ya bidi kaipara. Mana babo wa mtu wangine iloka mba yuti yae airenga. Mtu wangine uo, iloka mba wae anatumu. Amesande ya dofanya shitendro yu. Basi, kasi nanzi abo ni kasi do mparomo nyo amregezi ye ihaki yae yu. Mana we amdhulumu amrengia shitwe. Amregezi ye yu, pare ikemba wae tena. Mwezi mkwa mkubali waja utini, wae ibadahi iloka mba aifanya. Zopi ya babo trongotini amba
haswa haru wa mwezi unu vanu mbe na wakatu wangine pia riba uhe tini zitenu wa mbovu. Hamkabala pia shtenu wa mbovu. Rongo neka uizi, neka uzinzi, neka pia urava, neka pia tini mwanadamu ikemba wai abauhe zitenu wa mbovu. Badi shtenu wa mbovu zeliloka mbazor suzieshi amesa rsurongo atena mba mashatru yawe ya fanjeji ya maziru. Besi shtenu wa mbovu zini mwanadamu atozi jwa jeji weka sinanzia nekasi ukamba asome. Au asome dzewe, liloka mba wai atoshinda wa ajwemba inishten rwambovu au timbovu. Mene kawa sikara soma, wala kara msomeza. Basi babotu ngu arbaikia babotini. Karsujwa, wala kara judziwa. Tungu arbaikia babodi kamu ya mbartoka harbo uziro, mana mbrato fanya ashtendwa. Amesato fikirno valili nzuzuri, tunavalili tinzuzuri tahata. Basi babotu lukamba kukote ziani harbo atini, harbo usoma. Usomaonu na usomezana liloka mba otoru vingau atarijwe pia zoloka mba elazimu rizifanyi na zoloka mba elazimu riziba usena wizo ataba saba nursuzi ya darasa latu la leo. Au tumenia tena mba artupare furswa riparje na darasa langine tena wakato angine uja uoho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.